kwa mara nyingi nimetamani kuonyesha film mapenzi. Wewe kijana. Bado mnasimama hapa mnafanya nini? I keep on telling you you are wasting time. Wacha kuniambia mambo ya landlord. Wewe. Nimekwambia mara mingi sana you are wasting my time. Na kama ni hiyo tabia unakukura kwa hii plot, mnahama leo. Hatuami. Na renovate hii place. Siami. I'm renovating this plot, utahama kijana. Siami. Nisikuje hapa niwapate hapo tena. Tuhame. Nisikuje hapa niwapate hapo tena. Tupe deposit yetu. Deposit gani? Kuja hapo unaongea nani? Unaongea nani? Tupe deposit. Wewe. Tuhame na kwa deposit. Kila mtu atoke hapa kwa hii plot. Na I'm doing renovation here. Get out of my sight. Ni waone hapo tena mtaniona. Nilikwambia acha kuniita baba. Pressure yangu imepanda. Acha ipande na mimi pressure yangu iko juu.
My friend, I can play this hard tricks on you. I have nothing to lose, my friend. This is my plot. I can be here. I also have a right as a tenant. You know, will you fuck when you pay eviction? When anyone? I'm going to go to the house. Shetani wewe ni ashindwe. Okay.